Habari za saizi ndugu watazamaji, kwa jina naitwa Reto Saidi aka First Lady. Niwakaribisha mara nyingine tena kwa The First Lady Show, nikiwa na mgeni wangu kwa siku ya leo. Tuwatakie kwanza heri ya mwaka mpya. Mwaka huu huwe mwaka wa mafanikio na baraka. Acha Mungu basi aweze kuzitimiza ndoto zenu. The reason why tumerudi tena kwenye The First Lady Show, kama nilivyosema mwanzoni, ni kwa sababu tuna mgeni ambaye kutoka Adline atajitambulisha mwenyewe ili mpate kumjua. Karibu mgeni wetu. Asante nimekaribia. Ningetaka kujua kwa majina, labda unaitwa nani, uambiwa wandugu watazamaji ili wapate kujua. Mimi kwa majina naitwa Louis DENIS. Ndio. Kwa Adline. Ndio. Na kazi gani ambazo unazifanya? Mimi ni mfanyaji wa jambo la injili. Ndio. All right, so kwa kazi ambayo ulifanya hapa kwetu Melbourne, ni message gani ambayo wimbo inapeleka? Yani ni kwa nini huo wimbo ulikuwa wimbo wako wa kwanza, na kwa nini unafikiri labda watu wangekusikiliza? Huu wimbo nasema ni jambo la busara kumtumikia Mungu. Kwa sababu kuna faida nyingi sana katika huduma unapomtumikia Mungu. Kwa hiyo hii message nakatoa watu kwamba unapomtumikia Mungu, kuna maisha yako ambayo itachange. Itakuwa tofauti na jinsi ulikuwa. Utapata heshima, watu watakuheshimia, wakubwa ndio watakuwa marafiki zako. Ndi. Na hata pia tumeandaliwa taji ambayo tutaenda kurithi mbinguni kwa wale ambao wanamtumikia Mungu kwa haki na kweli. Na kwa yule asiamini, unaweza kumwambia nini? Mwaka huu ni mwaka mpya huu. Labda unaweza kuokoa kondoo. Nafikiri Waswahili wanasema mwaka mpya na mwaka mpya. Na ile mambo mapya jamaanisha kila kitu. Maanisha ni matendo ya kufanya. Kwa sababu kama gari ni ile, kama ni chifu yenye tunakulaka ni ile, kama ni kila kitu kile kunafanyaka ni ile. Lakini mambo mapya ni nini? Ni ile matendo ambayo tunafanya. Kwa hiyo huu mwaka mpya naweza kusii baba, mama, kaka, dada, acha umtumikie Mungu. Katika Mungu kuna faida nyingi. Haleluya. So nitake kusema sasa, support gani ambayo utaitaka kutoka kwa watu ambao wanakuangalia sasa hivi? Cha kwanza tu naweza kusema, kwanza nashukuru sana mekukua hapa. Na pia nashukuru sana FG Channel karibisha. Na pia nashukuru First Lady karibisha kwa kuanza show mwaka mpya. Kwa hiyo mimi najisikia kama ni baraka. Show mwaka ndio. Najisikia ni baraka. Kwenye tu naweza kusema tu watu kwamba ni mwanzo unaanza. Na mimi napenda sana uimbaji. Na wasikie wimbo wangu mpya ambao unakuja. Kupitia ule wimbo watajua nini ambao Mungu anaweka ndani yangu. Na nina mengi ambayo nitaleta ili kuwakilisha kila ambacho Mungu amenipa kufanya duniani. All right, tunashukuru sana kwa muda wako. Mungu azidi kukubariki na Mungu azidi kutangulia katika kazi zako. Tunategemea, yani mimi kama vile mimi nategemea kuona kazi nyingi sana kutoka kwako, maana hata wimbo wenyewe mimi umenifariji na hope watu wengine watafeel the same. Nisema asante sana kwa muda wako kwa kutuangalia leo kwenye The First Lady Show. Tutaonana wakati mwingine, nikiwa mtangazaji wako kwa siku ya leo, naitwa Reto Saidi aka First Lady. Heri ya mwaka mpya, bye for now.